Mimi yani nakwambia niko bila hata nimeambiwa chai kitambo. At least leo mnaniokolea. Kukokolea. Mimi ndo mmeniambia ni good. Hai kwa nini wewe ulipe hivi? Mimi niko na kuzinza hizo kitambo. Sasa. Eh. Wewe una ngapi? 5 Na wewe? 10. Sasa je, kwa hiyo unaniambia ngaza bara kwa bodi nyingine. Yeye anafika 25 sasa hata itoi chai. Chai hapa ni. With this result, is it correct to say league menda? Sijui. Hahaha.